Majina mimi naitwa Margaret Walegwa wa Mwandu, mkaji wa Changamwe, Mombasa. Nami kwa majina naitwa Paulo Kizumbi, mkaji wa Changamwe wadi. Nikiwa mahali hapa nikitoa sababu moja ambayo inahusika na shamba letu pale Changamwe Kibarani. Hivyo tumesikitika kuona kwamba shamba hii mwenyenye akitoka sehemu za Garisa kuja hapa kupitia kwa pesa, na tayari tumekuwa hatuna nguvu yoyote. Tunashukuru yaliyotendeka juzi kupitia kwa vijana wetu. Kama sisi wazee tumekuja kuta kwamba tayari tunafunikwa blanketi, na hiyo blanketi imeondolewa, ikiwa ni haki kwa kweli. Rais wetu Ruto achukua hatua kwa wale ambao waliowaweka, wachunguze hii kesi hapa Mombasa vile inavyoendelea, na ni ufisadi mtupu. Maana umetolewa haki kwamba saini ya mtu mmoja ikawekwa ni yetu, na imechunguzwa ikaje ikaonekana sio, na bado mpaka wakati huu tumefunikwa tu, hakuna jambo lolote. Tunazunguswa hapo kila wakati, hatujapata mwanya. Tunaomba uchunguzi wa kindani zaidi ili tuweze kuona haki yetu imepatikana mbele ya Mombasa hapa wadi, tukiwa wazee karibu 155 tuko mahali pale. Naomba serikali itusikie. Mimi nilikuwa naomba ya kwamba habari kama hii imfikie president wetu Ruto, imfikie CJ Martha Kome, na pia iwafikie watu wa anti corruption ambao tuko nao hapa Mombasa, na pia wafanye uchunguzi zaidi kwa hizi mambo ziko katika hii koti ya hapa Mombasa. Kesi ambayo tulianza 2010 mpaka leo 2024 hatujapata haki, ambapo sisi ni wazee pia mashujaa ambao tumelipa kodi kuanzia miaka hiyo yote mpaka leo. Niko na karibu miaka 60 bado nalipa kodi kama shujaa ndani ya nchi hii. Jambo la pili ni kuhusu habari ya ufisadi ambao unaoendelea kule kotini, kuhusu documents zinapotea kila wakati. Ukienda documents zimepotea, kesi inaamuliwa vile tu itakavyoonekana kuamuliwa, na ule ufisadi umekuwa wa hali ya juu sana. Hakuna wakati wote tumepata haki. Ninapoongea namna hiyo, vile ninavyoongea hivi, bado tarehe 10 tunangojewa huko kotini, na tumetegeshewa tu tulipe deni ya karibu 600,000, na bila hivyo kufanya hivyo tutapelekwa kotini, tutapelekwa ushumuratewa wazazi wazee kama sisi. Jambo la tatu, mimi nashukuru kwa sababu ya hawa vijana wa JENSAY waliozusha hii mambo mpaka tumetoka katika lile shimo tulikuwa tumezikwa, na tukaona kwamba kwa heshima yao tuwahusishe mambo kama hayo, tukijua kwamba yatafikia mbali, ili serikali hii ikaweze kugundua kwamba kuna watu wanaodhulumiwa tena zaidi na zaidi, hata kunyang'anywa makao yao kwa sababu ya pesa. Tunaomba yule ambaye ni regisa ambaye aliyokuwa landi, ambaye anaitwa Renson Ikonga, ndio aliyokuwa pale, na faili yetu tuliitafuta muda mrefu, lakini muda mfupi ikapatikana ameikalia kwenye kiti, na tukapewa hiyo faili tukaiona vile tulivyokuwa tunaitarajia. Lakini baada hakukaa muda mrefu akachaguliwa kuwa DPP wa Mombasa. Ile faili yetu ilipotoka Nairobi ya kwamba imepasishwa kwamba hii saini sio sisi tuliyoweka, ikampata tena kule Mombasa pale DPP. Aliikalia vile vile na akabadilishwa akaenda sahihi kwa Nairobi. Hiyo kesi imekaliwa, na tukipeleka barua pale Nairobi hakuna, haichukuliwa hatua. Tunaomba kama inawezekana pia ofisi hiyo ya Renson Igonga ichunguzo, ili yale aliyotoka nayo Landi hadi DPP pale Mombasa hadi Nairobi yanaendelea na hivyo. Naomba ikiwa serikali inamjua, tafadhali tunaomba wachunguze huyo mtu kesi yetu ameikalia. Tunaomba nikiamini sisi hatungeleza kupata haki, kwa sababu uchunguzi ulifanyika na CID Mombasa Changamwe. CID akaenda mpaka kwa ofisi ya DPP, na hizo file zilipofika pale aliambiwa kwamba ako na interest gani na hizo file. Baadaye hizo file zikatafuta zikapelekwa Nairobi, ziliporudishwa Mombasa kwa clearance ikabidi tena zipotee hapo Mombasa. Uchunguzi ukafanywa, forensic akatoka Kisumu akaja akatoa ushahidi akisema kwamba signature si zetu, lakini hata hivyo hakuonekana kama ni kitu. Mpaka leo haki haijapatikana. Hiyo faili pia ya warrant of arrest ilikuwa imetolewa huyu mwenyenye wa Kisomali ambaye ni Mr. Mohamed Salati. wa kutoka Wajia iliyokuwa imetolewa kwamba akamatwe, hakukamatwa mpaka leo, na mpaka leo pia bado tunahangaishwa na hiyo, haijapatikana mpaka leo hiyo file. Tulikuwa tunaomba kwamba haki ya hiyo file ambayo ilikuwa imetoka Mombasa hapa Iregesho, ili huyu mwenyenye anayetusumbua ambaye ni Mohamed Salati, yeye naye achukuliwe hatua, kwa maana imekuwa hakuna maskini yoyote ambaye anaweza kuongea jambo lolote hapa Mombasa, wala ofisi yote unaweza kuongea jambo lolote, kwa sababu yeye hizi ofisi zote ni kama ambacho amezinunua kwa pesa. Ambapo kuna pia hawa senior citizens wengine wako hapa Mombasa. Kando na kupata hii file kwa Renson Ikonga akiwa hapa ofisi ya Lands Mombasa, akiamuka tulikuta file zingine tatu zikiwa hapo amezikalia. Hatukujua kwamba ni watu gani walikuwa wamedhulumiwa katika hizo file zao, wala hatukujua kama walikuja pata haki zao. Kwa maana sisi hatujapata haki, lakini file yetu ilitolewa, hizo zingine zikabaki hapo kwa hicho kiti chake. Tunaomba hata yeye pia. Kwanza tuliandika barua kwa CJ, tukaandika barua kwa bunge imfikie president, tena tukaandika barua kwa anti-corruption ili huyu bwana achunguzwe kabla hajaapishwa na president kwamba kuwa katika ofisi ya DPP Nairobi achunguzwe. Lakini hiyo barua kama ilifika na kama haikufika, basi tukaja kuta kwamba amepasishwa kwa DPP hapo kwa ofisi Nairobi. Tunapotumana barua zozote hapo, unapoenda ujumbe wote, kwanza huyu mtu Mohamed Salati ameitwa hapo karibu 6 times na hawezi kufika hapo kwa hiyo ofisi ili kuandika kuandika taarifa yake kuhusu mambo na hii kesi. Tulikuwa tunaomba serikali iingilie kati kwanza kwa hiyo ofisi ya Renson Ikonga Nairobi, iingilie katika ofisi wakati akiwa kwa DPP hapa